Mheshimiwa Gaucho, 1 minute. Okay, vijana muko. Nataka nione jeshi ya baba kwa ngumi juu. Mimi niko na maneno machache. Baba, hawa vijana, tangu utachukue uongozi, sura yao na ID inasema vitu tofauti. Sura yao inasema hao ni wazee, lakini ID inasema hao ni vijana. Mimi nasema hivi, baba, hao vijana wanataka maandamano. Mnataka maandamano mtaki? Mnataka maandamano mtaki? Mimi nasema baba, vijana hao wamechoka, wamedanganywa ya kutosha. Enough is enough. Ni wakati imefika, lazima vijana waungane wote ili tutoe Ruto. Wangapi wamekubali? Wangapi wamekubali? Wangapi wana register kama wanachama wa ODM nione kwa mkono? Wangapi wana register? Asanteni sana. Mataja kamoja. Kamukunji.